matumaini yangu umzima na buheri wa afya mtazamaji wa Top Plus TV, na hii ni Top Plus Machweo inakuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhani. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa bado lipo jambo ambalo halijafanywa kazi, nalo ni suala zima la unyanyapaaji, na ndiyo sababu amekuja na mkakati wa kumaliza changamoto hiyo. Rais Samia amesema hayo leo mkoani Lindi, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani na kitaifa ilikuwa inafanyika mkoani humo. Tupate taarifa zaidi. Lakini niseme kwamba kama mlisikiliza vizuri, bado wanasema kuna jambo ambalo hatujalifanyia vizuri, nalo ni swala zima la unyanyapaa. Bado hatujalifanya vizuri, bado yapo, na ndio maana tumekuja na mikakati hiyo kuondosha huo unyanyapaa. Lakini niwaambie kwamba safari tunayokwenda nayo katika mkakati unaofuata ni kufikia malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030, lakini kwa mpango wetu ni 2026, yani kutokomeza ukimwi kwa kuwa na 0 ya maambukizi mapya ya VVU, 0 ya vifo na 0 ya unyanyapaa. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado tuna safari ya kwenda. Na kwa maana hiyo, tafsiri rahisi ni kwamba katika malengo ya 03 tumepunguza sana maambukizi mapya ya VVU, vifo vitokanavyo na ukimwi na unyanyapaa kwa waviu, lakini tuna miaka 8 mbele yetu kufikia 2030 ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza yote hayo, kama tutafanya kazi kubwa ya kupunguza maambukizi sasa hivi. Lakini kwa mwendo ule ulioelezwa kwenye ripoti tofauti hapa, kwamba kuna maambukizi yanakuwa ya vijana wetu wa miaka 15 hadi 24, tusipozuia lile, safari yetu itakuwa ndefu sana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewahakikishia wananchi kuwa serikali itaendelea kuunga mkono ubunifu na mipango ya taasisi kama TBA ili kuona miradi mingi zaidi ya ujenzi. Dr. Mpango ameyasema hayo Novemba 30, 2022 wakati akiweka jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa vyumba 3500 eneo la Nzuguni mkoani Dodoma. Taarifa kamili inafafanua zaidi. Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa takriban 10% kwa mwaka na inachangia 15% ya pato la taifa. Tunafahamu changamoto bado ni nyingi katika kutekeleza miradi kama hii. Lakini kupitia hadhara hii, napenda kuwahakikishia kuwa serikali yenu inawajali watumishi wa umma na itaendelea kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kama tulivyojipanga. Lakini serikali itaendelea kuunga mkono ubunifu na mipango ya taasisi kama TBA kuwa na miradi mingi zaidi ya ujenzi, ili kuongeza makusanyo ya ndani na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini. Waheshimiwa viongozi, ndugu watumishi wa wakala wa majengo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na TBA, yako maeneo kadhaa ambayo hayana budi kuboreshwa. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, ningependa kuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha.
Lakini pia hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Baraza la mitihani Tanzania Necta leo limetangaza matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka 2022 ambapo limetangaza kufuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na 0.16% ya watahiniwa 1,350,881 waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani huo. Tupate taarifa zaidi. Baraza la mitihani limezuia matokeo ya watahiniwa 540 wa vituo 6 ambavyo ni Joyland shule ya msingi, Kesto Hill shule ya msingi, Green Acres shule ya msingi, Great Vision shule ya msingi, Mtendeni shule ya msingi na Maktaba shule ya msingi. Vituo vyote hivi ni vya mkoa wa Dar es Salaam ambao wanatumiwa kufanya udanganyifu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Wakibainika kufanya udanganyifu, matokeo yao yatafutwa kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mitihani mwaka 2016, na endapo hawatabainika kufanya udanganyifu watapewa matokeo yao. Wanahabari, matokeo ya mtihani yaliyofutwa. Baraza la mitihani Tanzania limefuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na 0.16% ya watahiniwa 1,350,881 waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 32B cha kanuni za mitihani mwaka 2016 kikisomwa pamoja na kifungu 52 A na J cha sheria ya baraza la mitihani sura ya 107. Na taarifa hiyo inatamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio. Tukirejea ni habari za kimataifa. Zoa. Is the way to go. Zoa Zoa Famil inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi, na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania. Zoa Zoa is the way to go. Na mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Robson kwa mkusanyiko huo.
Karibu katika habari za kimataifa, na sasa tuanzie huko Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame amemshutumu rais wa DRC Kongo Tshisekedi kwa kujaribu kutafuta njia ya kuahirisha uchaguzi ujao kwa kuhusishwa kwa Rwanda katika migogoro ya mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa ripoti ya TV nchini Rwanda, imeripoti kuwa rais Kagame alisema ni aibu ya vyama vingi na nchi vinavyodai kutaka kutatua tatizo hili, lakini havijapata suluhu kwa miongo kadhaa. Rais Kagame alizionya nchi zenye nguvu, akitaja Marekani, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Mataifa kwa kushitumu au kuamini kwamba Rwanda ndiyo inahusika na machafuko mashariki mwa Kongo, huku akishitumu vikosi vya Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kulitokomeza kundi la waasi la Rwanda la FDLR. Pia alikanusha madai kwamba Rwanda ilikuwa ikiiba madini kutoka Kongo, kitu ambacho sio sahihi. Rais Kagame alisema Rwanda haiko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwamba waasi wa M23 sio Wanyarwanda bali ni wa Kongo. Kagame alimshutumu bwana Tshisekedi kwamba alikuwa akitengeneza visingizio vya dharura ili uchaguzi wa mwaka ujao usifanyike. Rais Kagame alisema Rwanda inaweza kusaidia katika kushughulikia tatizo la M23 na makundi mengine ya waasi mashariki mwa Kongo kwa sababu ya kuwa na ujirani mwema. Baada ya kutoka huko Kongo, sasa tuelekee Afghanistan. Watu 10 wameuawa katika shambulio la bomu la shule ya kidini Afghanistan. Afisa wa Talibani amesema mlipuko wa bomu ulitokea katika shule ya kidini kaskazini mwa Afghanistan, iliyosababisha vifo vya wanafunzi wasiopungua 10. Mlipuko huo ulitokea wakati wa sara ya mchana katika madrasa ya Al-Jihad mjini Arbak, ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Samarkand. Kulingana na mkazi aliyezungumza na shirika la habari la Associated Press, kwa sharti la kutataja jina, wanafunzi wengi walioko kwenye shule hiyo ni wavulana. Picha za video zilizotolewa na Taliban kwa vyombo vya habari zimeonyesha eneo la mlipuko, ukumbi uliojaa vifusi, mikeka na viatu, kukiwa na maiti na damu iliyotapakaa sakafuni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani Abdul Nadi Takor amesema wanafunzi kadhaa pia wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Mkoa wa Samarkand una wakazi wengi zaidi wa kabila la Uzbek. Nam, shukrani sana kwako Robson kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana Azam channel, channel number 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29, na Zanzibar tunapatikana ZMOX. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube @TopPlus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Kwa heri.